watazamaji, nipo ndani ya Chanika, Chanika Zingiziwa, hii ya Dar es Salaam. Nakuja na boma jipya kama tunavyoona ile hapa. Ni boma ina vitatu vya kulala, kimoja ni master bedroom, ina sitting room na dining, jiko, stove, toilet. Liko location ya kishua kabisa kama tunavyoona. Hii ndio Zingiziwa hii. Kama tunavyoona ghorofa la kishua hilo hapo. Location safi kabisa kama tunavyoona, Chanika Zingiziwa ni mji mpya kabisa umekuwa kama tunavyoona, kuna maji, kuna umeme na boma ndio ile hapa. Naona majengo kama tunavyoona, sehemu ni safi kabisa. Nazunguka boma letu, tuliangalia kwa fasaha vizuri. Yes, boma letu ndio ile hapa ili. Boma la kishua kabisa. Bei yake ni 12, mazungumzo kidogo yapo. Na huo ndio upande wa pili wa jikoni kabisa. Boma lipo kabisa kabisa, msikiti kama tunavyoona wapo. Boma safi kabisa. Bei yake ni 12, mazungumzo kidogo yapo. Hili ni jiko kama tunavyoona, jiko letu safi ile hapa. Na hii ndio store yake. Na huo ni usawa kwa kwenye vyumba. Na hii ndio sitting room yetu safi kabisa. Bei yake ni 12 milioni, mazungumzo kidogo yapo. Hiyo ndio kwanza chumba cha kwanza hiki hapa. Na hii ni public toilet safi kabisa. Hiki ni chumba cha pili safi kabisa chenye master. Na hiki ni chumba cha tatu. Bei yake ni 12, mazungumzo kidogo yapo. Ipo Chanika Zingiziwa, jina la Dar es Salaam. Wote mnakaribishwa.